wawili, na nimemwambia mtu anaitwa William Samoei Ruto leo kwa matanga na sikuogopa. Nimemwambia macho kwa macho, wakati anatuambia mambo ya dynasty, ndugu zetu wa Kalenjin kupitia mheshimiwa Moi waliongoza nchi ya Kenya kwa miaka 24. Ndugu zetu wa Kikuyu kupitia kwa Kenyatta, Kibaki na Uhuru wa leo wameongoza Kenya kwa miaka 35. Tena Uhuru yani mtu anaitwa Ruto anasema tena achukue 10 wafanye 34. Alafu kabila zingine mtakubali? Mtakubali? Tunataka tukubaliane vile mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema kwamba president izunguke ama vipi? Iende Luo Nyanza, ikuje hapa Kisii. Hata wakati baba atamaliza miaka 20 ijayo, na mimi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio. Kitu ya pili. Mheshimiwa William Ruto, mtoto wake ni ambassador kule Poland. Mbona hakutoa mtoto wa hasla yoyote apeleke kule Poland? Akikuja muulize. Mtamuuliza? Mko tayari? Wacha nione ni wangapi wanasema liwe liwalo. Mpige hapo kwa mwisho. Asante, Mungu awabariki.